Mini. Okay, so actually, madam, I'm very sorry because my son here is little disturbed. Kichungu muzana. Kichungu muzana. Na wewe. Why? Jibu why? Mtoto kuna manga. Where? Wafanya kuna nangu manga. Hi Kenyans, this is Mama Viatu. Welcome Kenya. See me because we are you know me. My son is mad. I don't know what to do. Me and I to Mama Moshene. My dad is going to come. She is my son. Mimi kama mimi acha niwaambieni kama vya mama Matambara. Naona hata kuishiwa mama Matambara. Ningependa kusema tafadhali mnichangie kwa hii chama. Ona ni nyanyasa jameni, nisaidieni. Hata nikusaidia tu sawa. Hata nyumba yangu imefungwa, ningeomba msaidie kuchanga. Kutuma pesa utatuma kwa 07.